juu ya hanyu wangalizi wa hele da Hibro Komor tsasi nkondana ngasikabula ama ikamwaida kweli yo undri hari timizize hazi nga mwanao yo de ala mahele joso nda hiyo shakar jajo juari vurize na ingabo za raba ngasi harimwa wakati mwangu waka utimziro katutuwaze sa nenyora nuka ya umjibali yungu muhimu wansi juu heze janibu pia ima dhamana waonesi dhamana wahao imani ustahamilifu na izo pia na abu ikaramba dhamana timpake ikefundi hawaziri hawura inya sha dhamana waonda si waonda anyi waudu wanru pia rubangali ya harima yetu wali yani harima interneti riono usi una utungu na kathabu nge ndongole zinza kushahidi si watangazaji si wandu ikayao nga sinaurumu ziro lazima rinanue riundue itsahiri juwe ya mungwe makati anu tionokani pare mwanama msimbufu mrumishi wahe daula inu mwanama abdere ikayao abdere mani wei mtangazaji mhumu wahe dahula ortese mvani ukana ngena winti wa marifa ngena uoni ujuo zinji abdere timpara nzimu roni ili rijula ni habari abdere nga mazu hakikishe kango nishiliwa abasa abdere mani marahabe si el kabir nga mwishiliwa rangunu umoroni marahaba marahaba abdere tiono harimu wakati kayao waziri mzamani Mohamed Daudu mkawu muzi sama suala hahe ya utungu mdodo soma esuraya mduka tuyele wanro uriele zembariwa kakaribu hatarichali jilaho liheya ebala utungu la ujasabu hindi Mohamed Daudu mwanayasi waziri wa hatu mzamani wahe zabarzadani tibetela akani kwe jukumu ya he matangazo ya he tikamizi za matangazo ya he daula nane matangazo ya kinafusia zoti ya kena kwa zito ya hazo kajaka na usiu shangu joo wanenga suwa katua wa hayafa ya voti hayafa ya mashuhuli zoti ya Mohamed Daudu yoka haziri arumezi mashuhuli akahaziri arumezi voti wa ima haka arumale na hulafeni waparuwa iho wendo fanyi mkataba ini ambao protokoli d'accord ya he ya humjibaliyo wa hima kandida harumaze nchaguzi bande abo wende kazi mkirishi ya zafanshia ulihunga bo wana short kikao kwa jazira mwano nono tibe tena wanisakaya mhuu wa heseni raiso heseni kataka hadhir kwa jaula aula wasinye bande abo kama jaula wakati mwinjisha wasizao esha umuwe benze ya bondo manamaduo Zimbabwe matangazo zoho mkurubia, matangazo ya kinafsia, na matangazo ya hiye daula, pia uwa wakurubia. Baada mahadisi ya Dr. Salim kawde kandida wa he janibu ya jua, ya jibu Zimbabwe matangazo khususan ya ortese na nusu za heze na zesosyo. Sa wakati uwa uwa, ortese uwa bauso kiki, vae kiki Mohamed Daudu, anastai Mohamed Daudu, Onse kakana ujo ujibortese ba ortese Mese usheza nguwa bala Bo, mimi tundi haba ala Mimuru misa ortese Shefa nguwa mwado Nadu kane yari mama hintano Yeparu Mohamed Daudu Akadi waziru wangu Kantini wazi amriza hae Izuna kafanya pia tika ulunga Elin editorial ya head daula Yabukada ingi editorial head daula Yabaya yake mgoje zuwa hayo wa mwado Yabonde Mohamed Daudu Banda haba wakakastu Basi isi si ucha zura zao Simjibu tabakasi katika zura zao, si utie zura ra amrishio, manadu ra amrisha nda wa mama hamitano. Bande yabo wanwa na mahi waki unanya shati, tusi utawula nao. Ani, kututa haike usi wakatika yao haonesa hai hanyo hae, yao kaya uertese nyinyi na mwenza hanyo mintu mtahani, shawewe nuzise. Ewo mwendo, surtout que hama uzambanro, mkana maonesi wa mwendo, namna ujibalia, ewo mjibalia umaparuona, ewo mwendo mwema, ewo tungwe uka hindi babdere. Banu mwendo, omwendo umjibalio wa hema kandidari me kampanyi, yoke jaru hususisi. Yoke sunjari me kadriyo, yoke nwajiyo. Shaya ya kana usiu ya ukaya ortese, wanu ulihonda ae, sikaritia, izo nungumramba pia. Na banu Mohamed El Kabir mtangazaji muzira muono ya ukaya banu ba hampango ba interview ba ha magazine zo pia yo makali makali pa na mwanzo mbazo matangazo shilo war shili yao interview ya journali ya jokir jeru babuse
arba dakika mbili, dakika tano, dakika mwaka mirano, sa yoranzao ketubidi wasuli dakika nzima, nilazimu ketini mwa dakika nzima, yonina nizama wazo matakaso, nterfisiko karma, umalani pia de hajilo. Kapacha faruka nterfi, dakika juma, imunite, mkini shambe se, kwa uroaria, dakika wasuli imunite se kati. Ha? Dakika nzima, na sekundi mwaka mitano, ya mwari uroaria. Sa, nterfiyo kantini, ya mwale ukuna ujomba ka, mwazwa mbeza zanoguza hopia, ya ukama la, mwajoka utahazishula pia. Haa, hiyo mwamba kasi gyoza nifanya mpango, parumai televizyo, ne radio. Alafu mpango huo, wambilu wakenga unadake shirini, unadake mwamira, unahilera. Yo mkinisha helilo. Yo mkinisha mwamba kasi gyoza nifanya magazini, yonese kathata kathata kathata. Badabo, wuhenda, parumai ya servisi komersiali, wene mshirizana, ulibisa mani, wajoha mbia yo, ya mwamba wambia kwa unadake kathata, yake kathata, sha jurnali, jurnali hiyo, haina mruu wa matangazo, yujo kaya jurnali, haina rogo jukama pia, ketubidi wasili, dakika, nzima uhenjeza. Ho inji, yekefanya dakika nzima, na sekundi mungu mitaro. Wanuka jamba kaya, shamba katitushi ya raiso heda ula, tutusha wazirikatha, wala redaktora shafu, makati yujua, haruari yambavi, harora, toka mungu haruari yu, amri, harora mbavi, he faida, no pezo mazoezi nongo, aikia, mafalani, fado wa mwezi wa hee, ramadhanu wa neha, edu wa neha, na razorti ya makalima ya kazi, fano, ya mwakazi yungu kinisha afanya daka mbili, harimezu nali, cha hiyo, nukokela wainu, idubu guwa hadharura, cha harima interview, kenetu mkinisha, ena mnuka daka nzima wa nusu wa daka mbili, ya mwezi nali, kena usu ya daka, ya mwezi nali fanya lera kamili, ya wana wangalizi, wana washirizi, ujo utawa makashe, wana babufu, Nini anazana ngozajiri. Upadu kale wano haka usiwa, kena usiwa. Mesehe hafanya tervi, kechachule henna ya kautaha itilwa. Na balubo kabiru, kena kui, kena ukiru nibabuse, nijibu, na meke uche namna minanzao, haa, wongo juangalia, henna wewe, wangaliawa na washirizi na wangalizika, angalazimuna washilekani makatha, hautawa, mbalbala, hautawa, tabuka, hautawa, mzirokatha. Shambuka tutia bahari, mimi ya fulani, tika daraja katha, Oui, bano abdere, abdere, izo nanzo ni huambi yeri kubaliane. Harimwa informasyon njini masaruma ya wahayo. Ninda yi mjohi fabrike, mwijere, hena mnalazimu, mwinke ya maranyia. Yo tekniki kaya onye huirumia. Jaboko, habuza bayabo, ya ukana mkini mwapwe, obahanuba jo mfaini, obahanuba jo ukubalia, ya maendeleo na wakati. Abonga bantiru halizo, ngabo sansur, ngabo mahalaika ya udo choilata. Sha hizo kiki katuzijua. Izo alimsedia katuzijua. Sha hizo nakandani huzise. Luka ya abdere, inuti mara handani, inuti mara yabili, eva manawoi, ya kazo manyo, ya komeao ortese. Eba nunyi nyinga nina faida hindi, haina usiku mtuwele mbazi hindu, mlahula, mkazwa zifumbo, ni eva manaika yao, haka nale jume la mawakala, haka ulitunda, harumumiza la hae, haka waziri wa hezi ya barzandani, uluwa na waja huu, umisharikiano wa hezi sirikali, ni mawakala. Gujoka isho sharia, gujoka isho kawaida. Nini mjoka huyelewe kema na damu wai, gejuma humrela niti hindu, humkaza nizifuwa, humponishi wa marengweni. Gamu joka huyelewe wansunda ibo uritese? Mimi, El Kabir, njajosu kutu nambe kaya, yeye ngurando ti hindu, ngurando nai. Kakadoshi na renge, televizyo, au matangazo ya daula, yeye rende nai. Nesangu jona nga matangazo ya kinafsia, yeye rende nai. Jelikazi hiri. Na mtangazaji ya paru za sanyuli wapi, nini mananya stubedi. Na mtangazaji wa baliliwa, zungo zao, taba za suroje, no, na Facebook FM. Na mtangazaji kele wenu waka, urandwa na hii, ne mahamita na miabira. Ya boyo kele wa mlo kaya, isu chezu za kinafsia. Shia mtangazo ya ortense, ya heda ula ya kumoro. Kabasi mburu doshina ya nana, imana ila, siya mburu hamani, ya heda ula. Ya mwole wa ino, mwambaka ya kiki, ngumenasi. Aungu na dunai, mbawa ya wartese. Ya mtu juanga tu kama na mnaji. Bandua inalazimu, aundo. Tujuka ngonelewa. Nimja sikutuwa mekaya kiki, ngumenase ya wartese, ya hae ya kanyojana. Bandua yoki ruto ala kimungumshe, cheta liwa hao. Na yonya, na inga nyawana. Auka nkansina, urachanga na nyabahanu wa urajelana. Ya mtu wa mnika kiki, nejukule pisa wartese, nejukule nenae. Chaizu narumbulema ranya wazi hukumu.
شامي سوتش مطمئن زاد كان غوران دوناي هاوغورا تاكي هاوغورا لابيزو سوز مطمئن زامي او مالاني بيا وهي اوزيما ilangwa solidarite izori ziono gaziwonao na izozo udumu ngazicho bakia bo hata dunia juka kunra amso joni kamfano esirikali yemakati ya dhulkamali ya japuanti sheobonze ya subuti ya kubaluka kwetili si wamkate ni bashari embabila tirenge tili kendeze mali ya zirenga komori hazamba mwishia wanja utena yija entihu takfini ya puwa umahaula yala huwa yenti yala huwa wawarizaya yala huwa wawarijuhu mwono sirikali watanganyi ya mawaziri wala wafana konferansi wasisi waheza ani ilangwao solidarite guvernementali eba ni watangazaji kamjana solidarite kamjana solidarite eba ni wanwiri kabiru banu sikubu kwa mwosiku mtume sallallahu alaihi wasallam haja ajili wa sumu masohaba hausiswa suala. Banda yabo, hajibu hindi. Haba kajeka ukaya, mnyuzi sakasujile jawabu. Yabu karadhi kabiru, ile jagulo nga winilo. Lokele baraka, sosu nungunerunga winu haliokele. Shale jawabu la hangu, lo kalifananela haho, haunsujua. Baadi ya ujowa neseza haho, wananyasiba walo imuwa neseza haho, ndaburujo uparisa ukweli. Yongiyo muhimu, wangasi harima badili fikra, wanisefi fikire ya hawa dereman. Engebo mimi harima yyo, wanusu watangaza jilole wa inu. Hawusu watangaza jilifanyazule wa inu, ngasi wenji, ngabu wanashe watu, ngabu bala tawana hatu uluhende maha. Ngabu wahu watu, ngabu wabaya hatu, ngabu wanaduhazi. Yabo, izu ambayabo, usutume kaya, ngabu au kabati, njyo haraka. Au kaya, hata haba sayinu waze watu, watukwa bakaya, ihazi ya utangazaji hiba ya bwana wenu kaya ama kaza utangazaji hiba nimba ni wanu wa kwa utangazaji baada ya mgazo fanyo solidarite eba yuki mba fanyo solidarite na mizi yudu wali wali suali na mimi mtoza ni mbwe nya fulani na wanya fulani na wukawa na wenu kwa jomu kinisha wa hausiu na wukawa na wenu kwa jomu kinisha kwa kwa hausiu ya mbujana mbe kaya iladhi mbwe fanyo solidarite aoke jeladhi mbwe fanyo solidarite njyo haraka huyaba hima katiana wii oui, nsuharaya wanu kabatia swafishiha, wanu hata mahakama ya hatu ya hibwa, hata daula ya hatu, zendongolizi wanao, ketuenda ki Arabu, ketuenda ki Komori, ketuenda ki Zungu, hibwa, shabanu lewe inu, ala kuli hali, yehazi inu, ngiona kawaida, ngabo mavwamana yabo, gamtu juhuni kamfano, ngabo ye wizara, ngabo ye sempea, nguwa juonro, ngabo ye sempe, ngabo ye sendika, gebanu ala kuli hali marengo yao ikatifumba solidarite nge wao kwa tujua wako ilinu wanrabo mwajua hini mwendao shalo tobaki hili yo haina ujolaha hea sumu mwala ni majakuli no lo sala muhimu shanarta wakusukura jiyo ulone wala wakati wa wanikazizi ya nistika la zaki benina mzulunzi ya ni rikibu wakati uraji ndakor bon ngozi juonro abangelo suala la mwiso njo hubulia bako eliba nunga mkoso nando urenge wakati duka ya juziri mwishili ya juziri mwishili ya mwana mzima wahe sirikali inu harimale suala la fahadi kayao karna ulidiwaza le suala hilo karna urenga dakika kume basi na ukarifu mwema na ola ya fobolo ya roho ne sirikali inu bure buroha kamanda kamwiso basi waziri mtukufuri mwishimu heze to manalo nizo hatekeleza kalima ya ukaya zinu ngazijoka msomu. Zo waziri hazamba, haliri mwe mashishio ni matso ya hanyu mkwa mwana mkwa mwishilia. Zinu ngazijoka msomu. Rikanza urambie o msomu, ujua urengwa ni madhwamana, harima mwendo hamanda unika yao udumu nga wendele yao, leo tikadwa ane ni tikadwa bili. O msomu wajua uone sabo hindi ili. Banu kabiru, arumele sala lahimu na hatungula mrahimu, dene wana nyasiwari tushende ya pia, nasilamu kwa mwa menzi. Mimi, lisu alekao nga zama kaa ahadu hashi mangayu sensibilo. Mwana hatu, wala shu watu ngu hakini, mizmo jenekenge harama wa mwema. Amin. Waziruo, haunisele kalima ilu. Wa. Nazike msomo, ibaki, harimu amba. Sipa. Eba ni mwana waya himisomu poto haka ufuma. Wakamanda banu hafuma. Mwana waya mdua kaya hafanya ite edua habewa wuna mdoto mzinga hamreme. Eka humrema ni amri ilanahu. Eka humrema hakamanda muhini. Yoma sana kala wenu. Eba hakama unga uharuma
hazi ya utafiti sha uhaki mwana woyu padoye mwana weka na rumatsabu mwana mwana mtite kaka na rumatsabu ya sule mwana woyu kabatia poru mwana na hila zaki uleme za wa mzaya za kulimezo mja za kulimeze nti sha we mwana joana mrampira wazampira wenda shione nda likoli ha mwana nita sha mwana weti mwana kale wenu akadana takale wenu uwe hafa hana mruha hambaka ha sha ha Rone mazoe ha yo msomo wa mwanu ni mazoe ha yo ndo msomo akisha imana we sha la jalabira ajalabira we yafanya zongo zino manandara za nsono no wasaya afanya fanya zongo zero bon shabano zongo zi lawa o lokaya bano ga sare mwana zikaunda wenu roho zingi zilawa ina nasala ukana uzinika uzinika adere adere akurubi ali suala tikauni ka mfano wa hele kalima hilo la ukahamba eza leo zikemsomo tikahanza haurengale suala hilo unifunga tena zinu umsomo wa jounika imavamana hazinu rienshiu ani ni madhamana wando harma ya siasa no msomo wa jounika watangazaji hazinu rienshiu wala ah mimi sijua mbaka wana nyasa watangazaji handani Kanga sadi kana demo ya amini hazihai ya jiste. Ha? Jiste hi. Ya jiste hendo ndo ya amini kanga fanyo hazin zero. Zero. Newe no wanuka do fasiri na mwono masulaha. Iza parani ya bene hangu neuna damne manama wa zero hangu mzamani. Mohamed Daoud. Ena mwono do fasiri zojo na masulaha. Shamika mwa amerika ni mwananya. Ni mwanzano wahi. Ne mwananzi ya namge mziya. Na neka na mihima yangu partikulye. Amjumambia jelikam duhambia kama wakabe mwakabe mwakabe. Yeshefu wa hawa. Walewa. Yeshefu hangu hata basa hino. Hata batu wa bawe yeshefu hangu hata basa hino. Rangusa lo otorite politiki ya mwendo mana hangu. Shaa yesa habiwa hangu. Misa habiwa hae. Ya mwema zuna mbe hindi. Sito tangazaji. Ya aminukaye bani hazi ya tutinu. Nyewa manganyo maka yo sentrafai noblu. Walewa. Da sentrafai noblu yo yumruka kudu ipakui. Ha. Walamruka budemru ipakui. Walamruka budemru ifedhehi. Narono mangani hiho. Na mtangazaji jojilo na jalizi nji. Walewa. Chaleo mtangazaji yeka kubale pulokui ya mtu kabanu kikeni kwa kui haka chari kwa kui chahambezo no masula ya batutu mjibukati hezi sinina mna iyo sinina mna iyo kena ukiri jana walewa urabeka ya jauja uleonu ja urabeka nyuna yoka sina umkinishia hibi mimina kawanilia na mwenja kawanilia dhuru hamani chasika urilia ya mtangazaji hoji mlifu hayu ya uka mtangazaji ya tororilo na mwenja na mweti kikisha mweti pia haina dhomana toka yosi Ujukosero ni mtangazaji, wallahi lazim, ikanga siyabu, ngasi wanono, ngasi namo, ngarungu mnyezi mungu ni mwambia kati jangu. Ngarungu mnyezi mungu ni mwambia kati jangu. Chakale wadori, nalaka, mchuma mbia, chele mauda zenuweza rima legani, chele mauda kati jesu mwambia kamna, amna problem katha, ngajua mbia, nasire kana mihima, eka ipasaru mbia, karone kama chino usaidia, ngajua mbia, kuna kukur saidia, ngajua mbia, chakana uwafaria, Walewa, kakaruwa kakarwameza kweli, bahari uli, wadu nisaidi, haa, msaada mwakabi, njoko hambiaka mwakabi, wangamna muhima katha, mwazo nisaidi manu katha, yoyinyi nwaji, eka huna daka, unamenungu tu sinizu hambiaka mwakabi, zoka zama, sindi namna yu, yamdu hambia. Walewa, mwanafalu mwanadamu usheo, mwanadamu huluka, mwanadamu du mjibaliyo, ya walewa inu, izu mwamedawu jonambia, wanwaishia, Njumkisha kena muhima basayu ni mparu maka mumba, amna muhima katha takatakatakatha. Walawa, ya nandeka mbushinu sinu shinda. Kiyo salama kabala nge muhinami yunga mi muhinami. Hata ababel asyuna. Naam. Bo, abangia wangari ubeshi wa marahama abdere. Kujur samihi barengi wakati mwenji na gawe harumu hazi. Abimi na mshukuriyo. Na mshukuriyo mangu na mbushinu marahama menji. Wasalamu alikum wa namamenji. Marahama abdere na. Watukufu amali helika yao mzidungu urikaba zima na Abderemana Abdu mtangazaji wa ORTC. Ika yao mdungu nro ye matamko ya hae karijaka wale no karijaka wafubi hauka mruhamando la tibahi nukutu haraka huidhukurubanu. Karijajo juwa rende haraka na yaburi sana ribunguza ili mparise ukweli wa hele suala ama dehali yowiyo. Hazione sa haule na uraji ya ukaya zendongo zika barabara zendongo zika njema nga mwananyasi ya ripara mbese nganzo ya rengefu mfuha mtujua salamu alaikum msalamu wa rahmatullahi wa barakatuh samani nganzo rengefu mfuha rimazindi wale sawa banu ewa bo banu wewe mtangazaji bo
karjabwa mpango wa shaha wa hishma na utukufu na ubamae hazi na habo rijoka wewe mingoni mwema dhwamana wako usaidi yao mwendondro wa hema tangazo rika harimale suala hamande helika ya huzidungu lahusu mjibali yo rawienshi harimale rabanu na kandida kiki ula wanane matangazo hauka de matangazo timru fulani wala tira diyo fulani rikanza rijue fikira haho na mjibali yo hamanda unu nubanda boso ibanu gamdambia oje watangazaji mana mashakira na mashakira alo alo wi oui, ngondungo hao anga muhudungo ngo jordi u resume mbabi ba amerika rila tsana mbabi tsikandanjwa reaction hao ne ze propos za waziri Mohamed Dawudu za mtsana wa leo ula wanane matangazo ya hanti hatu ngo fukumuje mirongozi hamanda ila o marabani njia boti na uka mwinji mwanama kabir waninyasi wasaya wa njiedo kayanga mjoni sa maskitifu madiro hawe ya kaya ya matangazo uboka bahundu mru vomana ya uya sisantini hawe ya minimize yetu uri haukana uwinji Mohamed Dawudu de ukutu mbolizwe shaya ya ukaya mgu katsuo na hatito jema ya matangazo ya boyo ya umasikiti fuhandani au kana waimru dhwamane ika yao hakana wizara ika yao ikawushuli haniha ni matangazo ya boyo waimru ika yao ya lazimu ya kayemfano wa heo umadhwamana wananya ya kayemfano wa hoo uwasaya wenji batu sisi watangazaji rirenge msomo ya ukana waimru dhwamana angilazimu wanruwe ndi he namnaini donko ndi kinyume ikinyume haukaya yeye miwele wahama ya ukana ya matangazo ikaya unu muhimu haubo mruha johamba tena ya ukana hana matangazo boko yeye ujo uya radingoni na banu matangazo ketina kanu matangazo ya daula ketina kananu matangazo ya kinafsia ketina kananu matangazo ya manzishi matangazo hakana uwa mbualuna hazi nzima, roli nzima. Donku ya wame nuhinsu ile walelo, ya ukana haina wakati, ya uka ngabu mruvamana, utuhumla ya ukana, ngu menyo ima tangazo, haunguru mfumbwe na ima tangazo, ngetu mwamba ukana Mohamed Dawudu. Ngabanu ngabweza lelo, haina wakati lina mna inyo, ukana yeye katitwa renga mikro ya mtangazaji, haina mikro wakati torenga yosubuti hama kana yewe ndobi yewe radio ya honda yi mtu rongoa wewe tunku iyo rongo boko ngazi jiriwa haina wakati mimi nga mjusole suala ezimu zabari justuma izo nizona kandari muzise lukaya kana magwamanango wengi mababiri magwamanango wengi sani gamjo kiki yeti mrumbuhazi shawai motuwa maha mengo mii tanu do winji kiki weimru ya kawaziri wahe matangazo nguyelewa toi haroha harimwe plasio nga sina maha ebanu ishuyari yao hindi heli wele wawo mrungujo labda mrungujo elewa ya ukana ngabo matangazo mkonge lazimumbe se ya kehule nanyo ngabo matangazo mkonge lazimuye ya tengeleye karibu mlungu jojo wele wa hena mnanyo shaizo ndizo natede na hamba ya ukana iyo kena ukiri haukana banu kesula dhimu ya rie mtangazaji haomba ya matangazo fulani habo rile wao ye objektif ye roli ya mtangazaji wakati na mahala nyeshi wii shakira wakati na kana wudu njaharaya ngabo ya wika yao hata ya zamba hamba enda za huwe nzowe ewe sha amanzo njue haja wabulijoka fubi edho amana wika yao ngena zitendwa zema zitekeleza gena zema zinende nsiinu muda wa zaidi ya mahamine ebanu ishuari yao hindri hoso ni matangazo ya hensi hatu ikaya ungu ya kome ungu ya ramuo ungu ya juo ebanu hajirisa hindri ebanu ungu riyonoko hindri kwa hivyo mana ama tunjue bau mtangazaji kwa rambuwa zinji hanami Mohamed Kabiru do ukaya hamadi namna natene na unesa Mohamed Dawudu rangu hale harimaze
yema kusabu kuyutu umulanayo kusunumwa ima tangazo. Iradonga zijayo ikaibalwa, ikaibalwa harmamuda wa mezi miraru. Yo wakati yuma medaudu haka wazir ya kathominishiwa ima tangazo. Toke abango nzono nese umfano uwe ya ukana, panu uchujwe sharia ushani ndo ukana, izo natende na unesa, ngabo mba wama ngabo, hamamu wele wa ya ukanangapo matangazo ika ya unge la dhimwe ya kububie na matangazo ika ya o hamangu ya rio hau katu yao na muhimu. Njaelewa, njaelewa. Ah, Shakira, rejeningo ni babi. Sishaka haba ya baraka. Sishaka ya haba ya radio planeti. Haba ya radio kazi. Habi hamtangazaji. Radio ngazi ja ibalo, ibalo aje. Haka waziri wa he matangazo haibaya. Njaelewa, Andro. Radio ngazi ja ika ibalo wakati yo haka ya waziri wa hezi habari zandani ya dhaminisho ya matangazo. Oi. Wakati yo ika harma ye ziara azali Hassan Hamadi ndaka guvernor wa ile siwalangazika wakati awe bo yabobo Shakira na Rilahane baba bahawa silisha mdudu awati toshe amongeabo msana mwema ha? Okay hakika lesu ala kaliti jangu watangazaji kartina mpango wa telefonisha wowo wajumura mwe wajibu ya uhelea waone sebanga ya nishahidi abonge ngarjola hanabanu amma e wajibu lomika limna mufradi ulawana neha wa henamna ya kabjihunra ili mwenshi mbabi le suala maraba menji kumora aktualite kanzau maraba menji kumora aktualite kanzau Oneso juma ezalawana hotoma umparwa hanyu hono sen. Abata kabla ujibu zangu zingara werte semin sande zahani paskenyenye kamjujam ngeba numu bache zumanza. Nasuka wala nzira zia doktori bana izwamba bana pete dwa jo. Isi na duta zo juhamba. Sadri wazir, namzir, wazir. Sumsha gani ga mwaze kwenu. Ya angala, raisi wa maulu kwenu. Na watangazaji. Atuwa kabze kushia, shia, shia. Diskita da minawe. Olewa, amwambiro nzi, maranzi. No, no, mazonwabi. Mazonwabi. Okumoroju. Wajao vana, walata wakati mo doktor irishiano, amulavio na manu mzangu wadani. Zenu mwambia wala zila pia, wajota mnambi. Ojo kaya, wakato ono. Shia, sumrabo zani nini. Emiso mbrama, msida minani. Sina uji aurteze, tanke kamja hawa. Yani hawa hindi, wakisha kujarikawu sano kabo. No, no. Yuka urungulia. Wanoke minisi wa hajwa. Kusuronga hilo rongwa kusuronga taka journalist si no kusuronga journalist si ya dagari wachana mna ndoje na mbona mkaba wa interview hatura ndokana mimi tunafanya tv na bila no no relewa relewa tunafanya minani no tunafanya tv na bila kuna mwanza wanaweza somo sasa kwa mwanza ni kwa dura mwanza zangu wala tuna mshahidika zambishiha ramba zinjiban rikahanza haubaya rimike ni mna ushahidi au zera kahamba Zila kajakambi shihapani, wala kajakambi shihandani wanruwa baya, sha zila zikambi shihabewa, baina ya watangaza jiwenji, mwisha le tengwelila, ya wabaha zikaza yabo, kamjori samihi, banga mwanao, rilitoka harimale joso, yude alama ya hele joso wansijubamu, karna uji kaza ya ukasi wanruwa ordinatori, si usinga haina mahala hulo najisi, kamjozi najisi za wansijubamu, riumbwa waru mwangarjo fafaume, Garikazabu kifu ya abu, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.